Yaani ni sehemu gani ambako wanazidiwa na Simba kuelekea katika mchezo wao kesho kutwa? Uzoefu tu. Wanachozidiwa. Ukizungumzia quality ya wachezaji inawezekana Stellenbosch na wachezaji wa quality juu kuliko Simba. Hapo unazungumzia kina Onyango sasa hapo ambao wako pale. Yaani klabu kama klabu Stellenbosch inazidia uzoefu na Simba. Lakini ukiangalia mchezaji mmoja hata bajeti Simba wanazidiwa na Stellenbosch. Kivyote vile kwenye bajeti kulipa mishahara wachezaji, kivyote vile lazima wanazidiwa. Okay. Stellenbosch anachozidiwa na Simba ni uzoefu kushiriki michuano, lakini huu uzoefu simpe jeuri Simba. Kwa sababu Zamalek ametolewa na hawa jamaa. Zamalek ana uzoefu kuliko Simba na ni timu kubwa kuliko Simba kwa chochote kile. Na walikuwa mabingwa watetezi. Na ni mabingwa watetezi. Yaani kwenye michuano hii ya CAF Zamalek ni giant kuliko Simba. Ni Simba ni timu ndogo sana kwa Zamalek. Na sasa tunaiangazia mechi kati ya Simba dhidi ya Stellenbosch, mchezo ambao utapigwa tarehe 20. Sasa bwana Mwayombo, unasema kwamba unaipa Simba 99% za kushinda mchezo wa kwanza na 1% inawaangukia wageni, au ni 0 na 1 hiyo iliyobaki ni sare? Hiyo 1% ni sare. Ya kwa ujumla Stellenbosch hana nafasi ya kushinda ugenini. Yaani hapa Dar es Salaam. Hapo Zanzibar. Tanzania tuseme. Afanye kazi ngumu sana. Afanye kazi ya ziada sana kushinda. Sawa. Bwana jana Stellenbosch wenyewe walikuwa uwanjani kucheza na Amazulu katika mchezo wa ligi kuu ya Afrika Kusini na wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Amazulu. Na mpaka hivi sasa tunavyozungumza wako katika nafasi ya 3 kwenye msimamo wakiwa na alama zao 38, alama 8 nyuma ya Orlando Pirates, lakini pia wakizidiwa na Mamelodi Sundowns ambao wanaongoza kwenye msimamo wa ligi. Pengine ushindi wa jana unaweza kuwa umeongezea kitu kuelekea katika mchezo huo ambao utakuwa wa away dhidi ya Simba. Ushindi wao wa Stellenbosch jana waliopata, pengine unaweza kaongezea kitu kuelekea katika mchezo wao wa ugenini ambao wanakuja sasa hapa. Huu mchezo ushindi wao ni sawa na Simba alivyomfunga Mbeya City kwenye michuano ya FA. Sasa Simba si ameingia nusu finali. Ndio amemsaidia, ameingia nusu finali, lakini namsaidia yeye kujitengenezea nafasi ya kuwepo kimataifa msimu ujao. Hata Stellenbosch ushindi wake wa jana unamsaidia yeye kujichimbia ile nafasi ya 3 kwenye ligi ili arudi tena kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao. Umeona kama asipokuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Lakini ule ushindi mimi siamini kama unaweza kumsaidia yeye kushinda hapa. Haumuongezei hata morali, confidence nini? Morali wanayo. Ile timu morali wanayo. Ndio maana nimekwambia ni timu yenye pesa. Ni timu ambayo haina njaa. Ile timu. Kwani jua ni Rupert utajiri wake bilioni 11 kama 12 dola za Kimarekani. Utajiri wa bosi wao. Hakuna tajiri mwenye pesa nyingi zaidi kuliko yeye anayemiliki klabu hapa Afrika. Okay. Hakuna. Yaani yeye ndo anashika nafasi ya kwanza kwa mabilionea wanaomiliki timu. Ukitoa ndugu yako Mosepe, Patrick Mosepe. Zamani ndo alikuwa yeye. Zamani alikuwa yeye. Sasa hizi amekuja huyu. Bilionea John Rupert. Wa Stellenbosch. Umeona? Ndo watu ambao wana pesa nyingi, na ukitoa Aliko Dangote wa Nigeria yule. Wa Nigeria. Yeye hana timu. Yes, huyu anashika nafasi ya pili. Anashika nafasi ya pili kwa utajiri Afrika. Umeona? Okay. Kwa sababu mtu mdogo. Sawa. Kwamba Mwayombo anazidi kutukumbusha kwamba huyu tajiri wa Stellenbosch Mr. John Rupert yeye ndio tajiri namba 1 barani Afrika kwa upande wa timu ambazo zinamiliki kwa upande wa wale watu ambao wanamiliki timu za mpira, lakini kwa upande wa Afrika Kusini yeye ni tajiri namba 1. Tunaendelea kuchimba humo tujue Stellenbosch wanaishije, lakini pia jeuri yao iko wapi? Kumbe jeuri yao bwana ni pesa. Sasa tunaendelea hapa. Mwayombo bwana, unasema ushindi wa jana ni kawaida. Ni jambo la kawaida kwao, lakini pia wao morali wanayo kwa sababu pesa ipo. Pesa iko mfuko wa shati tunasema pesa ipo nyingi. Mimi nikukumbushe kitu hapa. Coach tajiri wa hii timu bwana Johan Rupert alisema hivi wakati anaianzisha hii timu mwaka 2016 ameanzisha. Yule kocha Steve Barker yule. Yes, ambaye wako naye mpaka hivi sasa. Yule ameanza naye kwenye ligi inaitwa Mosepe Foundation. Ligi ya chini kabisa kule. Umeona ile ya wilaya huko. Wakatoka kule wakasogea wakaja, yaani tuseme wameanzia ligi za wilaya, wakaenda ligi ya mkoa, labda ngazi ya taifa, wakaenda labda ligi daraja la kwanza,
mpaka wakapanda ligi kuu. Wako naye. Wanaye. Yule kocha anasifika kwa kazi nzuri ya kuwatengeneza wachezaji. Yaani hawa vijana. Stellenbosch sio timu ambao wanasajili, wanapenda kusajili wachezaji wa kimataifa hasa kutoka Amerika Kusini. Wapo na watu wanatoka Nigeria wapi. Lakini wana uwezo mzuri sana kuwatengeneza wachezaji. Unavyoiona Mamelodi wana wachezaji wawili saizi ambao wamepigwa kwenye academy hii. Okay. Wametokea pale Sterling. Orlando Kaiser wote kwa hapo. Ukienda utawakuta. Mfano Jayden Adams wa Mamelodi Sundowns sasa hivi. Ametengenezwa hapa. Na huyu kocha. Yes. Ukija yule mshambuliaji Ikram Rangers. Yule wanaye tangu timu ipo chini kule. Yaani ile academy ya Stellenbosch kule imetoka naye chini kabisa. Mpaka aliipandisha ligi kuu ile timu. Yupo Mamelodi. Saizi yupo Mamelodi. Kwa unapata picha, unaona ni timu ambayo inatengeneza wachezaji wazuri sana. Kwa sababu ina kocha mzuri. Mimi naamini wao kufika katika hatua hii ya nusu finali kwao ni mafanikio makubwa sana. Kufika katika hii hatua. Wao ni mafanikio makubwa. Na huyu tajiri wa hii timu alisema hivi. Nakumbuka nukuu yake. Alisema hivi. Baada ya huyu jamaa alikuwa anamiliki hisa kwenye ile klabu moja ya rugby inaitwa Bourbouz. Yeye na Mosepe wanashare hisa pale. 50-50 yani wote ni wamiliki wenza ambao uwanja wao ni Loftus ule. Ndio maana unaona kuna baadhi ya mechi Mamelodi anatoka inabidi acheze pale acheze kwa sababu kuna mechi za rugby zikiwa zinaendelea inabidi apishe. Wanamiliki wote pale ile timu ile. Umeona? Wakati anaingia kwenye football alisema hivi target yake anataka baada ya miaka 10-15 timu yake iwe kama Mamelodi. Baada ya miaka 10-15 timu yake kama Mamelodi. Sasa hivi wako mwaka wa 9 tangu wameanzisha. Hakusema anataka kuwa kama Kaizer Chiefs, hakusema anataka kama Orlando. Alikuwa na kwa sababu hii timu imeanzishwa kipindi ambacho Mamelodi iko hivi. Na walichukua ubingwa wa CAF Champions League msimu huo. Kwa ina maana wao kio chao ni Mamelodi. Na ndio maana mechi wanaokutana na Mamelodi wao wanaita mechi ya matajiri. Huyu inakuwa ngumu sana. Yaani Mamelodi awe nyumbani, dabi ya wenye fedha. Au ugenini. Mechi inakuwa ngumu unawaka. Kwa hiyo hii ni timu ambayo inatengeneza ama inajitengeneza inajipika kuwa timu kubwa. Na faida ambayo waliipata, jamaa akaamua kutumia jina la yani Stellenbosch ni mtaa wa matajiri kule Afrika Kusini. Na chuo pia kwa hiyo akaamua kuipa, ina maana ile inakuwa ni timu ya watu. Ni sasa ilipo Mamelodi nayo. Huku Pretoria ni kitongoji kile. Kinaitwa Mamelodi. Kwa Mosepe ameichukua, hakutaka kubadilisha jina, kaiacha vile vile, ni brand Mamelodi. Vile vile. Na yule tajiri wa kwanza vile vile. Sasa hii inawapa hamasa wale wachezaji. Wale kama pesa wanaogelea nyingi sana. Lakini mimi kwangu kufika hatua ya nusu finali wale ni kama bonus. Ni kama bonus. Ni mafanikio makubwa sana wale. Ndio maana mimi naamini Simba na watoa. Simba nenda finali kwenye michuano. Sasa kuna huyu jamaa anaitwa Osolina Amani, yeye anasema hivi Onyango aliokuwa Mamelodi saizi yuko Stellenbosch. Yes. Brian Mandela Onyango, Mkenya yule. Yuko pale. Ni yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe yuko pale. Lakini pia kuna mchezaji mwingine anaitwa Lesiba William Mkuu. Alikuwa Marumo Gallants, akaenda Mamelodi Sundowns akapewa jezi namba 7. Amekaa pale misimu miwili na hivi sasa yuko pale Stellenbosch. Yes. Yuko pale lakini anaweza akatumika kwenye mchezo wa anatumika. Na hata jana alicheza kwenye mchezo wa jana. Ukiangalia wachezaji walionao unajua wenzetu Afrika Kusini faida pia wanaoipata hizi timu ndogo ndogo unakuta zinakuwa zina vikosi imara sana. Vikosi imara, yani wale wachezaji tukiwachukua leo mfano leo hii yule Simba Kuu kamchukua kamleta Simba anacheza. Le Simba Kuu. Na Brian Mandela Onyango wanacheza wale. Yani wenzetu faida ambayo wanaipata hizi timu zao ndogo zina wachezaji, yani wale wachezaji wakubwa. Stellenbosch unajua ndani ya misimu hii miwili wapo form sana. Wamesumbua sana ndani ya hii misimu miwili. Ina maana kama project yao itaenda vizuri wakiendelea hivi, mimi naamini kwanza kufika kwenye hatua hii ya nusu finali kuna kitu itawaongezea. Lazima watafanya usajili mkubwa. Sio kwamba wao ndo watapoteza wachezaji wengi muhimu.
So wakiamua kufunga, wakiamua kukaza wanakaza, wale msuli wa pesa wanao. Msuli wa pesa upo. Japokuwa ndo inakuwa ngumu sana kumzuia mchezaji kutoka Stellenbosch kwenda Mamelodi. Ni ngumu mno. Kwa wao adui yao mkubwa ni Mamelodi Sundowns. Sina wachezaji wengi wazuri anachukua yeye. Anachukua pale. Japokuwa na Kaizer Chiefs amechukua wachezaji hapa msimu uliopita. Msimu uliopita amechukua wachezaji hapa. Hata yani wao wenyewe pia ni ngumu pia hata wao wenyewe kumzuia mchezaji kwenda nani? Kwenda timu nyingine. Kwenda kama Orlando, Kaizer Chiefs. Hawamzui. Hizi timu nyingine zote wanaweza kadhibiti. Lakini hao watatu hizo timu tatu ni ngumu. Kwa sababu gani? Mchezaji anajua nikienda hapa pana pesa ndio. Nikienda Mamelodi nitapata pesa zaidi. Kwa sababu Mamelodi imeshajitengeneza kibiashara. Yes. Nikienda Mamelodi nitatoa makombe. Nikienda Kaizer Chiefs nitapata jina. Nitapata pesa pia. Nikienda Orlando hivyo nitachukua makombe, nitapata pesa pia. Kwa inakuwa ni ngumu sana. Sasa issue ambayo wanataka kuifanya wao, kwanza waanze kutengeneza heshima ya kuchukua makombe. Okay. Wakianza kuchukua makombe, kama ilivyokuwa inafanya Bidvest kipindi kile. Yes, ilianzia kuchukua makombe FA kabeba baadaye katika timu kuchukua ligi. Umeona? Ile iliwatengeneza mwisho wa siku sasa wachezaji wakawa wanaitaka ile timu yenyewe. Okay. Inakuwa rahisi sana kwao. Yes. Kwa kitu pekee ambacho tunataka kukifanya sasa hizi ni kutengeneza heshima ambayo itawafanya wao wayachukue ya makombe. Mimi naamini watafanikiwa. Stellenbosch ni miongoni mwa timu zenye msuli mkubwa kabisa wa pesa pale nchini Afrika Kusini, lakini pia wanafanya vizuri ndani ya misimu hii michache. Lakini Mwayombo, kulikuwa kuna picha moja hivi ambayo ilikuwa ina trendi kwamba msimu uliopita bwana tajiri Mo Dewji, mwekezaji wa Simba, rais wa heshima wa klabu ya Simba, alikuwepo pale, na taarifa ni kwamba alialikwa kwa ajili ya kwenda kutoa darasa kidogo kuhusiana na namna ya kuendesha klabu. Pengine kile ambacho alikitoa Mo Dewji kule ndicho ambacho kimewaongezea kitu mpaka leo hii tunawaona wako nusu finali. Yaani mimi sawa walimwalika, lakini Stellenbosch inatoka kwenye nchi ambayo kwenye mpira wamepiga hatua kitambo sana. Okay. Afrika Kusini. Yani kama kujifunza, ina maana washajifunza wengi, wameshajifunza vitu vingi, wameshajifunza Mamelodi, wameshajifunza za Orlando. Kwa sababu hizi ni timu zinazoendeshwa kiulaya tangu miaka 90 huko. Kwa ina maana hata wao wenyewe kwenye ile cheni yao lazima wana watu wao. Na ndio maana ukitaka kujua hilo, angalia usajili wanaofanya. Mbona wakesei? Jana Kupido mshambuliaji wao ameumia mapema sana. Ashley Kupido. Akatoka. Lakini haikufanyi uamini kwamba wanashuka au labda au wanapoteza mchezo. Hawatafanya vizuri. Yaani kwa sababu ni timu ambayo mimi tangu naanza kuiona kwenye issue za usajili, Stellenbosch kuna kijiji chao wamejitengenezea, wamekuwa vizuri sana kwenye issue hizi za usajili. Kwa upande huo sasa, hao Stellenbosch unadhani ni sehemu gani ambako Simba wanaibiti? Yaani ni sehemu gani ambako wanazidiwa na Simba kuelekea katika mchezo wao kesho kutwa? Uzoefu tu. Wanachozidiwa. Ukizungumzia quality ya wachezaji inawezekana Stellenbosch na wachezaji wa quality juu kuliko Simba. Hapo unazungumzia kina Onyango sasa hapo ambao wako pale. Yaani klabu kama klabu Stellenbosch inazidia uzoefu na Simba. Lakini ukiangalia mchezaji mmoja Stellenbosch ina wachezaji ambao yani ukiwachukua pale kuleta Simba watacheza tu. Yaani ukianza kumechi hivyo, yes, hata bajeti Simba wanazidiwa na Stellenbosch. Kivyote vile kwenye bajeti kulipa mishahara wachezaji, kivyote vile lazima wanazidiwa. Okay. Yes, kivyote vile. Kwa sababu ukiangalia tu kama unafikiri kama Kupido watamlipa shilingi ngapi? Pesa nyingi sana. Pesa nyingi lazima watamlipa. Kwa hiyo au hao wachezaji ambao wametoka Mamelodi Sundowns. Yani lazima watawalipa pesa nyingi. Kivyote vile. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Stellenbosch anachozidiwa na Simba ni uzoefu kushiriki michuano, lakini huu uzoefu usimpe jeuri Simba. Kwa sababu Zamalek ametolewa na hawa jamaa. Zamalek ana uzoefu kuliko Simba na ni timu kubwa kuliko Simba kwa chochote kile. Na walikuwa mabingwa watetezi. Na ni mabingwa watetezi. Yaani kwenye michuano hii ya CAF Zamalek ni giant kuliko Simba. Yaani Simba ni timu ndogo sana kwa Zamalek. Zamalek yuko level za kina Ahly na Wydad kule. Ni timu mikubwa kina Esperance Sportive de Tunis. Lakini ameweza kumngoa hapa. Kwa hiyo to me Simba wanachomzidi Stellenbosch ni uzoefu. Uzoefu, lakini huu uzoefu usiwape jeuri. Yes. Pamoja na hivyo bado wanawapa 99% Simba kushinda. Nyumbani 99% Simba anashinda. Okay. Naam. Sawa.